Swali yanaibuka kuhusu je, ni asali au shubiri kwa viongozi wa upinzani waliopendekezwa kuendesha wizara mbalimbali zilizo na ahadi kuu za serikali ya Kenya Kwanza, wizara ambazo kwa wengi zinaonekana kuwa na changamoto kuu na kuwa chanzo cha lindi la maandamano linalogubika taifa kwa sasa. Melita Ole Tenges anaarifu zaidi kuhusu mawaziri wateule wapya kutoka ODM waliopewa kibarua cha kuangazia madeni ya taifa, hazina ya hasla, nguvu za umeme na hata biashara ndogo. Nikinaya kwamba waliowahi kuwa wapinzani wakuu wa Rais William Ruto sasa watajiunga na serikali yake endapo watafaulu kupita msasa wa bunge. Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi, aliyependekezwa kuzimamia hazina ya kitaifa, sasa atatarajiwa kutoa mwongozo kuhusu masuala ya kimsingi ambayo ndiyo kiini cha maandamano yaliyoshuhudiwa nchini. Bajeti, madeni ya serikali, pamoja na kilio cha Wakenya kuhusu gharama ya juu ya maisha. Idea and perception that is coming across, and I hear it a lot even with my colleagues across the aisle, that for you to grow this economy, for you to narrow the budget deficit, you need to tax Kenyans more. That is nothing can be further from the truth. Mbadi atakuwa na nafasi ya kutekeleza mawazo yake yaliyokinzana na waziri aliyepigwa kalamu na pia Rais William Ruto. Mradi wa Hustle Fund uliopewa kipaumbele na serikali ya Kenya Kwanza sasa utakuwa chini ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, aliyependekezwa kuongoza wizara inayosimamia vyama vya ushirika na biashara ndogo. Ni mradi ambao pamoja na viongozi wengine wa upinzani aliupinga akidai kwamba haufai. Ile fund ya Hustle Fund bilioni 50 ingewekwa mahali ambayo itasaidia kufufua uchumi hii. You cannot run an economy with political tokenism. Hiyo haitasaidia wananchi iweze kufufua uchumi hii. Na kule kwangu wamesema hiyo pesa ya Hustle wakipata watalipa. Hapa mtafanya nini? Oparanya atatakiwa kuhakikisha kwamba mradi huo unafaulu. Naye kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, aliyependekezwa kuongoza wizara ya kawi na petroli, sasa ndiye atakayejibu maswali kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta na stima, pamoja na kuhakikisha kwamba mradi wa umeme kwa wote unaendelea. Wandayi sasa hana budi kubadili mawazo yake kuhusiana na miradi ya serikali ya Rais William Ruto. Hassan Ali Joho amependekezwa kusimamia wizara ya madini na uchumi wa bahari na maziwa, wakati ambapo Kenya imegundua madini ya coltan katika kaunti 6. Uchumi wa bahari ni mojawapo ya malengo ya Rais William Ruto katika kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanapata ajira. Joho, ambaye ni mwandani wa kinara wa ODM Raila Odinga, amekuwa mstari wa mbele kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Iwa watairidhisha kamati itakayowapiga msasa, basi itawalazimu viongozi hawa kubadilisha msimamo kikamilifu na kutimiza malengo ya serikali ya Kenya Kwanza waliowahi kuikashifu na kuipinga vikali. Melita Ole Tenges, Runinga Citizen, Nairobi.